Bado nahusika. Bado naomba serikali wasaidie haki itendeke kwa msichana yangu. Na sitaki nione hao watu ahuturie mazishi ya mtoto yangu. Kwa maana hata mimi sijui hawa, sijapeana mtoto. Mtoto ni yangu. Le wasee wamefanya kimila, nasikia sasa tuko sawa, nyumba sasa ni salama, hata watoto wanaweza watoto wangu wanaweza ishi ama mtu yote anaweza ishi, hakuna sasa tosari.